Tuko kwenye King Nice Company. Tunatengeneza mikate ya kila aina, mikate sampuli zote zipo. Kuna mikate inaitwa pemiele, unaikuta inatengenezwa na asali, mayai, maziwa ndani kwenda mbele. Unakuta mikate inaitwa Dodan. Hii mikate hii ina sampuli yake kama hii hapa. Hii inaitwa Dodan, unaikuta ndani pana maziwa, pana mayai kidogo. Alafu kuna ile pemiele ambayo tumesema mwanzoni ni hii hapa. Unaikuta ipo na maziwa, asali na mayai ndani. Kuna nyingine inaitwa pain au lait ambayo haijatengenezwa kidogo iko ndani, lakini sampuli yake iko kama hii hapa. Umeshaona? Hii hapa ina mvimbo fulani, hapo ndani unakuta kuna mayai, maziwa, kuna viungo tofauti. Alafu unapata kutoka ipo Katumba pembeni na Sumarte, inaitwa King Nice Company. Mikate aina yote ipo, bei nafuu, bei sawa sawa na bure. Kubwije umbabare ndagusabye imbabazi mukuru.
Ya nite jeneze yuko. Ego, na kumbezi. Uyo mwono, agomba kuijima. Ya kugiyo uzima mganje mgozi. Ara ukugeneze, na kwenye wamaze kunyugwa. Ego, shere. Urelo, Tuzogumeru yerera, tuzeruhure na pick up, irugonge.